Hospitali ya Aga Khan sasa imekuwa hospitali ya kwanza nchini kuingia kwenye msururu wa hospitali nyingi duniani ambazo tayari zimepiga marufuku matumizi ya dawa 20 za kutibu mafua na kikohozi kwa watoto. Utafiti wa hivi majuzi umeonyesha kwamba huenda dawa hizo zikamdhuru au zikakosa kumsaidia mwanao. Hatua ya kusitisha matumizi ya dawa hizi imeungwa mkono na mwenyekiti wa halmashauri ya dawa nchini Daktari Dominic Karanja, ambaye amesema kwamba si vyema kuzitumia hasa kwa watoto wachanga. Lakini je, huenda kuna hatari iwapo mwanao anatumia dawa hizi? Madawa aina hiyo saa nyingine haina faida kwa watoto, inawadhuru kwa mara zingine, unaona, na haisaidia hata kidogo. Mfano wa dawa hizi ambazo hutumiwa kwa wingi kwa matibabu ya watoto ni dawa za Actifed, Ascoril, Benylin, Lintifed, Pectoro, Piriton, Solvin Plus, Polaramine, Trimex, Rinathol, miongoni mwa nyingine. Lakini je, ni mtoto wa umri gani ambaye anapaswa kutumia dawa hizi? Hii madawa itaendelea kutumiwa na watoto ambao wako na zaidi ya hiyo miaka 5. Tena itaendelea kutumiwa na watu ambao wako ni wazima, watu wazima. Itaendelea kutumika. Iwapo mwanao yuko chini ya miaka 5 na anatumia dawa hizi, unashauriwa kumuona daktari ili upate kushauriwa kuhusu dawa mbadala ambazo unaweza kutumia. Ukiona dawa usiwe na wasiwasi. Bora tu uwe na ushauri wa daktari. Katika muktadha huu, utafiti unaoendelezwa katika mataifa mengi duniani unaonyesha kwamba dawa hizi zinapaswa kupigwa marufuku. Zubeida Kananu, KTN leo.